Barabara hii inaitwa Duga Mwakijembe hadi Mgambo yenye urefu wa kilomita 55. Barabara hii ilikuwa ni miongoni mwa barabara korofi sana wakati wa mvua. Kuna kipindi watu walikuwa wanashindwa kufika mjini na mjini wanashindwa kufika Mwakijembe. Lakini tulipata ufadhili wa Benki ya Dunia kupitia mradi wa RISE. Barabara hii ikawekewa changarawe, kujengwa mabox culvert mawili, makalavati ya kipenyo cha milimita 910, na tunashukuru kwa sasa hali ni nzuri. Hata hali ya usafiri imeboreka. Kwa sasa kuna gari mbili za abiria zinazokuja Mwakijembe, lakini pia wasafirishaji wa pikipiki wanakiri kwamba kwa sasa hali ni nzuri, wanakwenda na kurudi kwa kutumia muda mchache zaidi kuliko zamani. Tunashukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutusaidia na sisi kupata fedha za kujenga barabara hii. Barabara hii ni muhimu kwa maana ya kwanza pia iko mpakani. Kwa upande wa ulinzi, barabara hii ni muhimu kuwa imara na kupitika wakati wote. Nafurahia kwanza barabara letu kwa sasa hivi liko vizuri. Mwanzo kabla lijanani lilikuwa la udongo, lilikuwa na changamoto sana, mvua zikinyesha usafiri anakuwa ni shida kupita, lakini sasa hivi kidogo linaonekana liko vizuri, lina ubora wa hali ya juu kidogo. Tunashukuru kwa hilo. Mwanzoni lilikuwa linasumbua sana, usafiri alikuwa yapiti baada ya mvua kunyesha, lakini kwa sasa kidogo at least. Swala la mabasi kwenda mjini, mwanzoni mvua zikinyesha usafiri hayapiti kabisa, sio mabasi tu, hata pikipiki zilikuwa ni changamoto kwenda hata Rororo wapi kwa ziende, lakini sasa hivi kidogo muda wote gari zinaenda tu. Kweli Samia ameingia madarakani, barabara imeboreshwa hii, usafiri sasa hivi hana usumbufu zaidi. Tunaomba tuweze kuwezeshwa zaidi ili tujiendeleze zaidi. Mwanzoni ilikuwa barabara mbovu zaidi, yani hata usafiri haiwezekani, ni tabu zaidi, unachukua muda mwingi mpaka kufika Tanga mjini. Maana hapa tunategemea zaidi, tunavuna ama kujipatia riziki zetu kutokana na Tanga mjini pale. Kwa hiyo njia ilikuwa hairuhusu kabisa kupitika. Lakini tangu sasa, tunashukuru.